Kawaida kila mwaka tarehe 10 Disemba huwa tunaadhimisha shughuli za maadili na haki za binadamu. Lakini mwaka huu ni maalum zaidi kwa sababu mwaka huu tamko la haki za binadamu ambalo lilitolewa mwaka 1948 nafikisha miaka 75. Kwa hiyo katika kusherehekea miaka 75 ya haki za binadamu, maana yake ni kwamba tunachotakiwa ni kujitathmini kwamba katika miaka yote 75 hadi kufikia sasa nchi yetu imefanya nini ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata haki zao, hasa haki za binadamu zile za msingi. Lakini vile vile ni wakati pia wa kutathmini pale tulipokosea au changamoto ambazo tunazo, basi tuweze kutafuta namna ya kuzitatua changamoto hizo ili tuweze kusogea mbele. Lakini napenda kusema tu kwa ujumla wake kwa Tanzania kwa miaka hii 75, kwa sababu unazungumzia tangu wakati wa mkoloni kwenda wakati wa uhuru na baada ya uhuru, maana yake sisi kama Watanganyika mwanzoni na baadaye tukawa Watanzania, tumeendelea kufanya mambo mbalimbali ya kuweza kuhakikisha kwamba tunazienzi haki za binadamu. Kwa hiyo kwa ujumla naweza kusema machache ambayo tumepata mafanikio. Mojawapo ni kuingiza haki za binadamu katika katiba ya nchi. Hii inaonyesha kwamba nchi yetu inakwenda sambamba na tamko lile la haki za binadamu la mwaka 1948. Lakini jambo lingine, pamoja na kuweka haki hizo katika katiba, bado pia nchi yetu tumeweka taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi wanafurahia hizo haki zilizoko katika katiba. Na pale hizo haki zinapokuwa zimekiukwa, basi wana mahali pa kwenda ili waweze kupata nafuu kutokana na haki yao kuvunjwa. Sisi kama Tume ya Haki za Binadamu pia tunasema kuna mafanikio kwa kuanzishwa tume hii. Kwa sababu tume hii pia kwa kawaida huwa kwanza inatoa elimu kuhusu masuala ya haki za binadamu, lakini vile vile inatoa inashughulikia malalamiko ya wananchi kwa ujumla wake ambao haki zao zimevunjwa. Kwa hiyo kwa kipindi toka tume ilipoanzishwa mwaka 2001 hadi sasa, tume imeshughulikia malalamiko mengi sana ambayo wananchi walikuwa wamevunjiwa haki zao. Na hata kwa mwaka huu kwa mfano tumeshughulikia malalamiko ya kwenda uwandani, yani kwenda kwenye site karibu 20 yanafikia, ambako tumeenda kufanya uchunguzi na kupokea ushahidi na hatimaye sisi kuja kutolea mapendekezo kwa ajili ya taasisi zinazohusika ziweze kutekeleza yale mapendekezo yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki zao. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu ambalo mimi naweza kusema kwa Tanzania tumefanikiwa ni kuwa na sheria ambayo imeruhusu hizi azaki kuweza kutekeleza majukumu yao ya kutetea haki za binadamu kwa uhuru, kwa sababu sheria ile imetoa fursa kwa taasisi hizo kujiandikisha, kujisajili na hatimaye kuweza kufanya kazi zao ndani ya Tanzania. Pana malalamiko ya hapa na pale kuhusu kwamba pengine wakati mwingine wanabanwa na sheria au na maeneo mengine, lakini kwa ujumla wake Tanzania ukilinganisha na nchi nyingine, azaki zinatekeleza majukumu yake kwa uhuru zaidi kuliko sehemu nyingi hapa Afrika na duniani. Lakini jambo lingine ambalo ningeweza kulisema ambalo la mafanikio makubwa ni pamoja na kuwa na mahakama, japo ni ya Afrika lakini ipo Tanzania. Mahakama ya Haki za Binadamu ipo Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha nchi kuweza kukubali mahakama hiyo iwepo Tanzania, maana yake
ni kwamba tunakubali kwamba tunastahili kuzienzi haki za binadamu. Tunastahili kuenzi utu wa binadamu. Kwa hiyo kuna orodha ndefu. Lakini labda niseme hayo kwa uchache. Lakini kuna changamoto vile vile ambazo katika kipindi hiki tumeweza kuzishuhudia. Moja ya changamoto kwa sehemu kubwa kumekuwa na malalamiko ya kwamba kulikuwa na namna ya kuwabana wanaharakati au taasisi nyingine kuwa huru katika kujieleza na katika kushiriki katika shughuli za jumuiya za kushirikiana ikiwemo kujumuika katika vyama vya siasa na kushiriki katika shughuli za siasa. Lakini ukiangalia katika awamu hii ya tano inaonekana kwamba changamoto hiyo pia Mheshimiwa Rais amejaribu kushirikia kwa kukaa na vyama vya siasa na wadau mbalimbali ili kuona changamoto ziko wapi ili tuweze kuzitatua na wananchi waendelee kufurahia kushiriki katika shughuli za vyama na vitu vingine.